kusana mara tele wakaja wa magari pesa nyumba za kifari nikakusana mara tele wakalamba asali masi let's go tumalize hiyo mungu wangu pole ni msengi pavele kusana mara nana Jackson. Yeah. She was Chris. After driving. Kukusana mara tele. Wakaja wa magari. Pesa nyumba za kifari. Nikakusana mara tele. Wakalamba asali. Masi Let's go. Tumalize hiyo. Mungu wangu. Pole ni msengi pavele kisa nana nana Jackson yeah she was Chris after driving